Na kama rais nili uliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hiyo kiwango. Sasa nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother? Angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga. Tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike, mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother.